Kupombea, wakisema mini player waulize wapi na chezea sasa. Wivu wa nini? Maugomvi ya nini? Achana na hao wenzako nye uzuri wa 360. Likupa kadi ya msori utaki unataka ya mchango. Kaleta mpaka mshenga bado kamfungia mlango. Hivi unataka ndoa? Acha utani. Kama unataka maua sema nilete bustani. Rudisha moyo wako nyuma ila wewe twende mbele. Ili siku ya rusi wapige vigelegele. Kama alisamewa Yuda wakati alimuuza Yesu. Sisi ni nane mbutu enjoy mapenzi.